Kaskaba. Nimekuja. Na matatizo naomba unistiri. Na matatizo mwenzio. Wewe kijana. Kijana, huyu ulisho kutoka kwa kambi. Ana matatizo. Asubuhi alibadilisha. Sia kwa mboga. Nafahamu kila kitu kilichojiri. Mboga, wewe ni mwanao. Anaitwa Machage Nongoba. Leo alipandisha jini wake na makato makatani. Na akasema kwamba ana mzigo ambaye amepokea kutoka kwa mama yake. Na mzigo huo ni pete. Mzigo mkubwa, tena kuna hatari kubwa sana wanaoja kwa kuteli yeye. Ule mzigo alopokea, ile pete ilikuwa ya kichawi. Ile pete ilikuwa ni ya kiganga, tena takiwa huyu haje kukalia kiti cha kifalme, haje kuwa mganga baadaye. Mama yako alibadilisha pete kutoka kwenye uganga mpaka kwenye uchawi. Umeelewa? Kwa pete yako wendo kuipata mzimuni. Sasa, kwa mzimuni atendeni. Mie ndo skaba, mganga skaba, hakuna kinachoshindikana chini yako. Pete yako ilikuwa na maajabu mengi sana. Ukiomba mambo mazao yanakuja, ukitaka mvua inanyesha. Ila mama yako alibadilisha. Nataka kujua nini ambacho kilichojiri? Nini kilichotokea? Wapi alipolipa mama yetu? Nataka mjue. Tazama hapa. Usi mama yako, yule mama na yule pale jirani yake. Washirika! Ndio mkuu. Nashukuru sana. Nafikiri tumekutana washirika. Kama mnavyoelewa washirika, tuna nguvu kubwa na hatuna nguvu kubwa. Nguvu kubwa hiyo nasema hivyo kwa maana nani yeye washirika? Ndio mkuu. Inabidi tupate pete. Hiyo ndio itakayotuongezea sisi nguvu. Na pete hiyo sisi hatuna uwezo wa kuipata. Hiko mikononi kwa wazazi wake Samira. Na Samira ndio mwenye uwezo wa kuipata pete hiyo. Sawa shirika? Ndio mkuu. Samira. Ndio mkuu. Unatuahidi vipi? Mpaka tuipate sisi pete. Ndio mkuu. Usijali kuhusu hilo. Na mimi nawaahidi kwamba pete itapatikana tu. Kwa sababu mimi ni mtoto pekee kwa wazazi wangu. Na hata hivyo kuna uwezekano wa kupata pete. Kuna dalili zote ambazo ninazo. Kwa hiyo kuhusu pete msijali. Mtaipata tu. Na haina siku nyingi. Washirika? Ndio mkuu. Washirika? Ndio mkuu. Msikia maneno ya Samira? Ndio mkuu. Mnasemaje kwa hilo? Amefly. Mtu wangu. Jamani tukutana hapa karibu. Nimekuiteni hapa. Juzi zetu kwa mazungumzo na mabasi. Kuhusiana kwamba sisi katika maisha yetu tuna kitu kinachotuongoza katika maisha yetu. Kitu hicho tumekubaliana na mama yako tukuwiki wewe ili tukukabidhi. Lakini kama tunavyojua ni kwamba hicho kitu kina masharti.
masharti makubwa sana na masharti ambayo unatakiwa wewe uyatekeleze. Tumekubaliana na mamako kwamba sisi katika maisha yetu kulikuwa na kitu kinatuongoza. Na kitu hicho ambacho kilikuwa kinatuongoza na sisi tunakitumia ndio kinatufaa katika maisha yetu. Lakini katika matumizi yake yanatakiwa lazima utumie kwa vizuri na sio kitu kingine. Kitu kenyewe sisi tunayo pete. Hii pete ni pete ambayo ya asili kabisa. Pete hii ya asili ni pete ya kulithiana. Mimi nimerithi kwa baba na baba kanithi kwa babu yangu na babu yangu kanithi kwa babu. Babu na babu na babu imetoka katika ukoo. Kila mmoja anamkabidhi mwanawe, anamkabidhi mwanawe, anamkabidhi mwanawe kwa sababu ya matumizi. Na inafaa sana ipete. Chochote unachoomba kwa kutumia ipete unapata. Kabisa kabisa. Isipokuwa tunachoangalia sisi ni matumizi ya ipete. Usitumie matumizi mabaya kwa sababu leo hii ukiomba mali kwa kutumia pete utapata. Kama mtu kakumuzi ukimwomba pete na bana atapata. Lakini kubwa zaidi kama umejituma na mwaka huo ikatokea mvua hamna, basi wewe ukichukua pete yako ukimwomba Mwenyezi Mungu mvua ukapata na mazao ukapata chungu mzima. Kama unavyoona mazao tulikuwa nayo ndani kila mwaka hatukosi chakula. Na pete hii hata kwa mbaya, kwa mfano mtu amekufanyia jambo baya lolote lile, ukimwombea basi ndio lazima kwa mbaya. Lakini tunakuomba kabisa usitumie sisi tuna asili ya kuweza kuangalia mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Tunawaamini sana watoto wa kiume, lakini mama yako kanihakikishia kabisa kwamba wewe tukikupa unaweza ukaitumia vizuri. Sasa pete hii ina asili na ina taratibu zake na ina masharti yake. Masharti yake ni kwamba unatakiwa kila mwaka lazima uifanyie sadaka. Na sadaka maana yake sisi kwa asili yetu tunasema kwamba kuna kitu kinaitwa chano. Chano hiki ni kitu ambacho cha mikusanyiko ya vifaa fulani ambavyo vinawafurahisha majini. Nayo unachinja kondoo, unachinja mbuzi, kuku, na wote wawe na rangi moja. Kwa mujibu wa hii pete, kwa sababu kile kinaneo chake cha juu kile chekundu, basi unatakiwa uchinje mbuzi au kondoo awe mwekundu, kuku awe mwekundu, na vifaa vingine vidogo vidogo ambavyo utaelekezwa na mganga. Na sisi tuna mganga wetu. Haya yote tunayokwambia haya, baadaye baada ya kukabidhi pete tutakukabidhi na mganga. Kwa hiyo mganga utashirikiana naye wewe kwa kuweza kuelekeza. Sisi kazi yetu leo tukisha kukabidhi, sisi tutakuwa huru, lakini wewe utakuwa naye huyo mganga. Na tunakuomba sana katika kutoa sadaka, endapo utakosea ukakosa kufanya ile sadaka, kwa kweli unatuatia majanga sisi tuliokukabidhi wewe. Majini wataona kwamba sisi hatukumchagua mtu madhubuti. Na pete itakimbia. Na ikikimbia pete, basi madhara kwetu sisi. Unasikia? Pamoja na wewe yatakukumba haya, kwa sababu utakuwa na mategemeo mengine ya kutaka kitu fulani. Pete unakwenda kuiangalia, unakuta hamu. Sasa mimi naona
kwa hilo labda mwingine wanetu kama unaona sisi sote kabisa kuna nini katika haya niliyosema. Una mujer,
Ay, bueno, mire,
haendi, hakuna njia nyingine. Machage, tayari nimesha kuandalia mavazi yako, nenda kavae. Kavae machage. Tukajimbe mti ule, dawa, tukajimbe mti ule, we, dawa, tukajimbe mti ule, dawa, tukajimbe mti ule, we, dawa, tukajimbe mti ule, dawa. Boga. Bainongo ntabige we. Ntabige kutopea gari. Da.
Nikae chini sana. Hapana, hatuna muda kukaa chini. Zaidi ni muda kuondoka tu mzee. Boga, alama nisikilize kwa makini. Sawa. Msije mkasema skaba katukomoa. Au mimi nimewafanyia kusudi, hapana. Meleka vizuri. Unapokwenda Machage, ni mzimuni. Tawile. Lazima uingie kwa maneno. Na kumezesha maneno haya uyameze ndio uweze kuingia pale tu unapotaka kuingiana na mzimu. Umenelea vizuri. Tawile. Hemu sema badu. Badu. Bada. Bada. Taribaje. Taribaje. Udia tena. Badu. Bada. Saribaje. Ndio tena. Badu. Bada. Saribaje. Sabizana. Hapo umepatia Machage. Sawa. Tawile. Hilo kumbuke mule unakwenda ni mzimuni. Usije ukaogopa. Usije ukatetemeka Machage. Mule sio chumani kwako. Kule ni mzimuni. Tawile. Mzimuni panatisha. Usiogope. Wewe mtoto wa kiume Machage. Umenelewa. Tawile. Kamata usinga wangu Machage. Kamata usinga wangu Machage. Shika usinga wangu. Tondoke Machage. Tondoke da. Tambigowe, tambigowe, ilianza jadi toka zamani we, tambigowe, we tambigowe, ilianza jadi toka zamani. Machage, njia mzimuni ni hapa. Hii ndo njia kwenda mzimuni. Usiogope. Tawile. Machage. Tawile. Ila, unayakumbuka yale maneno. Nakumbuka. Unayakumbuka vema. Nakumbuka. Badu, bada, saribaje. Badu, bada, saribaje. Asante sana. Wewe kidu mejachoka Machage. Nenda kapate kitu. Nenda Machage. Nenda kapate kitu. Tumekutana hapa katika kikao cha dharura na kwa taarifa tuliyoipata, pete yetu ipo mzimuni na mganga amemwandaa Machage kwenda kuchukua pete kule mzimuni, na sisi tutakwenda kutega pale pale mlangoni kabisa mzimuni kule. Atapotoka Machage na pete yetu, tuko tayari kuchukua pete yetu na kumwangamiza kabisa Machage, tuachane na kile kizazi kibovu kabisa.
utajiri bali tabu utaiona, tabu utaiona, tabu wewe utaiona. Nipata I'm not gonna let you out of my way. I'm not gonna let you out of my way.
Pole sana. Shetani? Pole sana. Mdogo mme wangu. Pole mkwe. Mme wangu kama sweye. Pole. Hapana. Pole mkwe. Inaniuma shangazi. Pole mkwe, pole sana. Mdogo. Banga skaba. Kwa hili nimekubali. Sasa mwanangu Machage. Wala usijali. Ila muna haja kustuka sana. Kwa maana nilishambia nitangia mwanzo. Tusaidie. Mboga, huyu mkweo unamuona hapa. Ametoka katika mdomo wa mamba. Tena mdomo wa mamba kweli kweli. Ninapozungumza mdodo wa mdomo wa mamba. Na maanisha chupu chupu. Mumkose. Mbaka, tusaidie mga. Tusaidie mga. Mboga, Machage sio kiumbe cha kawaida. Machage ni kiumbe cha hatari sana. Na mziki wake ni mzito. Inatakiwa mtu ujipange. Unatusaidia aje sasa mganga katika hili? Kwa lipi mboga? Tusaidie mganga. Mboga, mimi sina uwezo huo kamwe. Ila wenye uwezo huo kumsaidia Machage ni damu yake yenyewe. Na tayari Machage kabla ya kuwa kiumbe cha ajabu, alikuwa tayari ameshaharibu. Sio damu tuipata. Hapa. Hiki kitu ndo alichoharibu Machage. Ameshatumbukiza damu yake katika tumbo la mke wake. Hii damu ndo inakuja kumsaidia Machage na sio mimi mboga. Sina uwezo huo. Mboga. Ila kitu kimoja tu. Hiki kiumbe kitapokuja duniani nitakilinda vile pasavyo. Ili kikamsaidie Machage na ili ile pete iweze kurudi tena upya. Nashukuru, nitashukuru sana. Nashukuru sana. Dada, haina tabu. Msaidie. Msaidie. Naona kashanza. Pole sana. Subisha ngazi. Nyanyuka. Subiri. Njoo tusaidiane kaka. Mboga. Tusaidiane. Weka hapo. Kaibu mbagati. Hapa tusaidiane tumnyanyue. Shangazi. Mmoja mbona atafika huyo? Eti. Hataki kwenda kwenu. Maana kuna vita moja kubwa sana ambayo inakuja mboga. Shangazi. Inabidi nijipange. Mpelekeni ndani kwangu. Njoo tumpeleke kaka. Mpelekeni ndani kwangu mboga. Bebeni mpelekeni ndani kwangu haraka. Changamka mboga. Shangazi. Nyuka mwana. Haraka. Usishike huko naumia. Changamka mboga. Peleke kwangu. Peleke kwangu mboga. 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 Pole pole. Kazana. Kaka shike vizuri huko. Wapi? Nitakuja kumshika sehemu mbaya. Kaze. Kaze, kaze. Kaze. Dada, mimi nimechoka. Hata mimi nimechoka kakaangu. Kila siku sisi tu. Sasa tutafanyaje? Tuvumilie tu kakaangu, haina jinsi. Dada, imezidi. Hata mimi nimechoka. Mkwe. Be. Mkwe. Ananiita. Be, nakuja. Wewe tulia nje kwanza. Tulia nje kwanza. Ah, nakuja. Washirika! Ndio mkuu. Washirika! Ndio mkuu. Tuna vita vikubwa sana mbele yetu. Lakini hata hivyo naweza nikasema tuna furaha kubwa sana. Machage! Kabla hajageuka kuwa shetani, aliacha ujauzito katika tumbo la mke wake. Sasa basi.
Na sisi ndiyo tunachotaka kile kiumbe. Ndiyo kitachotuonyeshea sisi pete yetu. Washirika, ndiyo mkuu. Lakini hata hapo mtambue tuna vita sana na mganga Skaba. Skaba ndiye anachotetea kile kiumbe ambaye ni damu ya Machage. Na sisi ndiyo tunachotaka kile kiumbe. Tusikubali kushindwa. Lazima tufanye kila njia tushinde. Tupate kile kiumbe kituonyeshe. Thank you.